of taming him. Na ametoshea ndani ya mfuko. Ametoshea. Eh. Na hakuna watu tunashindana nao. 2022. Ni nani tunashindana naye? Hamna. Kwa sababu saizi official opposition party ni ANC. The ruling party ni Jubilee. Sasa kuna anamorphous political NGO inaitwa ODM. Hata haijui iko upande gani. Haijui kama iko ndani ya serikali, haijui kama iko nje ya serikali. Na tena they have no agenda. Ukiwauliza agenda yao ni nini, wanasema Ruto asitoe pesa kwa kanisa. Ukiambia agenda yenu ni nini, Ruto awachane na siasa. Agenda yenu ni nini, Ruto sijui anafanya hivi. Unasikia? Ukiambia kiongozi wenyu ni nani, hata wajui. Mara wanasema hey, 2022 labda ni huyo octogenarian wepers intellectual menopause mwenye akona kaya za bunwazi na vitandawili. Za zingine wanasema ni kingine sijui anatumianga baba yake kama political museum mwenye anafikiri uongozi sexually transmitted, kwa sababu alikuwa mtoto wa kiongozi pia lazima atakuwa kiongozi. Mara wanasema ni kingine wa kupenya katikati mwenye huwa anastuliwa na avocado hata wakati wa swearing in. Za zingine wanasema labda kiongozi wao labda atakuwa ni kingine mwenye anakuanga na appetite ya kukula makaburi, ambao 12 hours ako drunk, 12 hours ako anatoa lock. Rafiki kabisa ya kaingine anaitwa Mraze mwenye aliyoondoa. Kuna kaingine pia wanasema labda kiongozi wetu atakuwa kaingine ambao alikula embassy yetu huko Tokyo, Japan, ambao hata kama ni huyo, mimi naambia Ruto achana naye. Mimi wacha ni mstake kwa bibi. Kwake kutakuwa noisy, messy, and it will have one single casualty. And of course the casualty, your guess is as good as mine. The last time president aliongea mambo ya 2022 ni ya kwamba atakuwa chief campaigner wa William Samoei Arap Ruto. Anything else ni nyinyi watu wa media creation. Anything else nyinyi mmekuwa ma prophet for us years. Mko na spiritual eyes ya kuona mpaka ndani ya roho ya Uhuru, mpaka ndani ya mind ya Uhuru. Nyinyi mtulie. Uhuru ako busy ku set legacy yake, which sisi kama wanachama wa Jubilee tunamsaidia. Kweli. Lakini si ati unakuja kuniambia wewe ongea leo. I choose when to speak. True. I choose not when not to speak. Kiongozi wetu kama Jubilee ni Uhuru Muigai Kenyatta. Hatuna viongozi wawili. Akisema right tunaenda right. Akisema left tunaenda left. Akisema full stop tunasimama. Kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu. Hatuna viongozi wawili. Anasaidiwa na William Samoei, lakini kusaidiwa sio ati wanaongoza na William Samoei Arap Ruto, anasaidiwa na William. Lakini kiongozi ni mmoja wa Jubilee. Na sisi tuko nyuma ya kiongozi wetu. Na amenyamaza kwa sababu ako busy. Yeye anafanya kazi. Kweli. Standard gauge railway ndio hiyo umeona. Maternity tumelipia wa mama. Hakuna mtoto sasa ama mama anapoteza uhai wakati anajifungua. It is no longer death sentence to get pregnant and to give birth. Kweli. Unasikia? Tumelipia watoto school fees. Mabarabara 7,000 kilometers ambao siku ingine tembea Narok. Nikuambie 90 kilometers ya kutoka Narok mpaka Sekenani, yani Masai Mara. Ya kutoka Narok mpaka Nakuru. Ya kutoka Mulot mpaka Ormekenyu. Kutoka Naira Sogroi mpaka Ormekenyu. So nitaweza kukupeleka one step by one kukuonyesha mabarabara ambao ziko Narok 300 kilometers. Lomuruti mpaka Maral. Isiolo mpaka Moyale. Hizo mabarabara si ati yenye nakwambia yenye zinaendelea yenye imemalizika, my friend. Kweli. So Uhuru wako busy kufanya hiyo kazi. Wengine wako busy kuongea. So kama wewe ni mtu wa conferences, wewe mtu wa kitandawili, nafunga. Wewe endelea na maongeo. Lakini sisi kama Jubilee tuko pamoja. Na tuko pamoja na tuko sawa kabisa na kiongozi wetu. Mimi namwambia Uhuru Muigai Kenyatta, endelea kunyamaza kwa sababu tunataka kazi. Hatutakula maongeo, hatutakula wewe kusema hivi na hivi. Tutakula kazi ambao unatufanyia, na tunashukuru kwa kazi ambao unatufanyia. Na katika one center street lights kwa soko ya ng'ombe inaitwa Wasongoro, tunauza ng'ombe usiku na mchana, 24 hour economy. Kuna tannery. Hiyo ng'ombe ikishauzwa, ngozi ikitolewa, inapelekwa ndani ya tannery ya 750 million. Kweli. Na hapo Wasongoro inapita highway ya kwenda Mara. So I can tell you, I can give you evidence ya ile kazi ambayo inafanya na Uhuru Kenyatta. Kwani mnataka nini? Mnataka maongeo? Ati mna pressurize. Mna pressurize na mna gani? Kweli. Eh. Si mlikuwa mnataka wafanyie kazi? Sasa pressure tena inatoka wapi? Na kazi ndio hiyo. Viongozi kutoka ama mlimchagua aongee?
Mimi tu ndio naruhusiwa kuongea anyhowly kwa sababu Mungu hawezi ninyima mguu na ninyime mdomo. Lazima nikuwe na moja. Kwa hivyo hii mdomo yangu haina speed governor. Mimi tu ndio naruhusiwa kuongea. Uhuru anaruhusiwa kufanya kazi. Hey, mara ya mwisho alisema ni ya kwamba ataunga mkono. Mimi naongoja aniambie amebadili nia. Bado. Na rais wangu nampenda na namheshimu. Akituambia amebadili nia, tutakubaliana naye tukae chini. Tuseme tumekubali tumebadili nia ku support nani? Mm-hmm. Of course isikuwe ni Raila kwa sababu hapo tu ndio tutaweza kwa sana kabisa. Hatuwezi hiyo. Kwa sababu ni vingumu. Mtu mwenye alitajwa 1982 na damu ikamwagika. Mtu mwenye 2007 damu ilimwagika. Mtu mwenye 2017 2013 damu imemwagika. Mtu mwenye alipeleka ndugu zetu huko Hague. Hastakiwe huko kwa wazungu waenda wanyongea huko. Hapana. Hiyo ndio tutaweza. Lakini akisema Mkenya mwingine yoyote tuko sawa. Lakini take my word to the bank. Jubilee will be more united than ever. Tutakuwa hata tumeungana zaidi kwa sababu umeona watu wamekuja kina mheshimiwa Kalosh, Aisha Jumwa, Jichopevu, wengi wametoka ODM wamekuja kwetu, wametuunga mkono. Western yote, Nyanza imesambaratika, wamekuja kwetu. Kwa hivyo tuko sawa kabisa na tutakuwa more united. Na sisi kazi yetu ni kujaribu as Jubilee ku retain the presidency. Na hiyo tutafanya. Na hiyo tutangangana kuhakikisha kwamba tumeongea na Wakenya ili to retain the presidency. Kwa hivyo sisi hatuna tofauti hata hapo ndani. Ni tofauti ni yenyu ya media, sisi tuko pamoja. Na kiti ya Kibera kwa Mwenyezi Mungu tutashinda. Kwa sababu na leo acha nikwambie. Huyu babu wa Wino jana alisema Kibera ni bedroom ya Raila. Sasa kama sisi tumepeleka vita ndani ya bedroom ya enemy yetu namba moja. Sasa sisi tumesha hata shinda. Kwa sababu inamaanisha tumemalizana naye kwa streets, tumemalizana naye kwa compound, tumemalizana naye kwa sitting room, tumemalizana naye kwa guest room, tumemalizana naye kwa bedroom ya watoto. Sasa tuko katika bedroom yake. Mwanaume ukimchapia ndani ya bedroom yake, si hiyo iko na utamu sana. Yaani let me tell you, hii yetu tunaenda Kibera tukua na utamu, tukua tumerelax kwa sababu ni kwa bedroom ya mwingine. Okay, naona muda wetu umetupa tena kidogo. Shukrani sana mheshimiwa. Asante bwana. Nigaza mnaniko kwa Njeta TV. Kotile na uhuru. Niye ndiye mokekoyo. Mami uitoa amwete Muranga Kangema. Na unajua Kangema ndiye anatoanga viongozi wa inji ya Kenya. Kweli. Okay, tutikoti noga kuita mheshimiwa. Uria maudu magwithi maikimira tugoka ikoto ikereria uteti wa bururi.